Nikama unajua Desi saa hii akikuja hapa atakuwa wapi? Haya Desi ana biscuit. Achana. Na kako wapi? Nimesema hivyo. Nimesema tu hivyo. Anateta bado. Wewe una pepa? Au unanyamaza my friend? Nitapigia mimi saa hii. Nimwambia kushtua wewe unaongea. Shikeni. Ndio mpoteza kazi hii hapa. Wapi huyu? Hapana huyu ameshika. Jaribu kumpea huyo. Huyo ameshiba. Sasa ukiangalia hapo vizuri. Oh kuna kijana. Hii kijana mwingine iko hapo hiyo ya pakasi. Na niambia iongeange. Unajua tuko Karen my friend. Unajua tuko Karen. Na mtu anashughulikianga familia yake hawa ajuani. Kendi. Hawa ni wadozi tu. Kendi. Anakuja anaingia kwa geti yake. Nakupenda. Si niangalie. Mimi najua nalipenda. Wenda si angalie. Kiki to mimi kuja ukavivyo. Oh I love you. I love you too. Wasi ni yangu ya Kendi. Wasi ni yangu ya Kendi geto. Eh, Kendi amini. Kendi wa amini. Kendi analita bravi. Ata hizi zizi likata. Amesema angwe receive. Oh, iye tulikuwa tunafight nao ni ages 8 to 12. Mwambia mini yangwa, iye kwa enda uko wewe. Sa hii Kendi wa ta accept. By force, by fire, kitongani yangu. Mimi naenda kuboa express. Kwa nungo bato? Kalia na kamo ya. Ikueta. Ayo, kane tulipita. Ni mlodi. Mkwena lao. Daniona. Cheers.